Mathayo 27:44. Hata wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye wakamtukana vivyo hivyo. Luka 23:39-41. Mmoja wa wale wahalifu waliosulubiwa pamoja naye akamtukana akasema, wewe si ndiye Kristo, jiokoe mwenyewe na utuokoe nasi. Lakini yule mhalifu mwingine akamkemea mwenzake akisema, je, wewe humogopi Mungu wakati uko kwenye adhabu hiyo hiyo? Sisi tumehukumiwa kwa haki kwa kuwa tunapata tunayostahili kwa ajili ya matendo yetu, lakini huyu mtu hajafanya kosa lolote. Yohana 19:34. Badala yake, mmoja wa wale askari akamchoma mkuki ubavuni na mara pakatoka damu na maji. Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo, waraka wa kwanza wa Yohana 1:7 nasema, lakini tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, yani kusema Mungu Baba yetu yuko katika nuru, na nuru hapa inamaanisha kweli na wema yenyewe pasipo uovu wowote. Na twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake atusafisha dhambi yote. Kwenye mstari huu tunaona kuna sharti la kutimiza ndio kwamba tuweze kusamehewa dhambi. Na sharti hiyo ni kutembea katika nuru. Hakuna pahali katika Biblia, Agano Jipya ama la Kale, ambayo inasema tutaokolewa hata tukatenda dhambi. Ambacho Mungu, manabii, Yesu na wanafunzi wa Yesu walifunza ni kwamba sharti tuondoe dhambi tuwe watakatifu. Mathayo 7:21 nasema, si wote wanitao Bwana Bwana wataingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ni pale tu tunapotubu kuachana na dhambi na tujaribu tusitende dhambi tena, tuishi katika nuru, ndipo tutasamewa dhambi zetu kwa damu ya Yesu. Wakati Yesu aliangikwa msalabani, watu wengi walikusanyika kando ya msalaba wakamdhihaki na kumtukana. Wakasema, kama wewe ni mwana wa Mungu, jishushe kutoka msalabani. Huu ndio uovu wa watu wajinga ambao walimdhihaki na kumtusi Yesu ambaye alikuwa nakufa kwa ajili yao. Nasi kama hatungejua ukweli, tungetenda vile vile. Lakini kwa sababu tumejua ukweli, tumemkubali Bwana, tunajua jinsi ya kushukuru kuhusu jambo hili. Wakati watu wengi walikuwa na mdhihaki Yesu, kulikuwa na wahalifu wawili waliangikwa msalabani kando zote mbili za Yesu. Mathayo 27:44 nasema, hata wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye wakamtukana vivyo hivyo. Lakini Luka 23:39-43 inasema jambo tofauti. Wakati mmoja wa wahalifu alimtusi Yesu, mwingine naye akamkemea huyu mhalifu mwingine. Na sasa, mbona Biblia ikataja tofauti hii ndani ya Biblia? Hii ni kazi ya Mungu ambaye alitaka watakaosoma Biblia baadaye waweze kuhisi uhalisia wa tukio hili. Tukio la kusulubishwa kwa Yesu halingerekodiwa kwenye video kama siku ya leo, iliweza kunakiliwa tu kwa maneno, maandishi pekee. Na kuandika kila kitu kwa undani ndani ya Biblia ambayo inaandika kuhusu kuzaji wa binadamu na njia ya wokovu, vitabu 1000 vingehitajika na vingetosha hata. Na katika hali hiyo, hata tukio la kusulubishwa kwa Yesu ilibidi ifupishwe, na Mungu akaacha irekodiwe kwa njia ambayo tunaweza kuhisi uhalisia wa tukio hili zaidi. Hebu jaribu kuimagine tukio hili. Kuna misalaba mitatu kule Golgotha, na umati umetokezea kutazama tukio hili wakiongea kwa sauti karibu na misalaba. Maaskari wa Warumi wanazuia umati kwa mikuki na ngao. Watu wanasimama kwenye umbo la duara nusu
karibu na msalaba na maskari katikati yao. Na tena kulingana na mtu ako wapi angeweza kusikia mambo tofauti. Misalaba ilikuwa imewekwa juu sana na umati wa watu chini. Na kama mtu angekuwa upande wa yule mwalifu aliyemtusi Yesu, angeza kusikia vizuri ambacho mwalifu alisema, lakini hangesikia ambacho yule mwalifu mwingine alisema. Msalaba wa Bwana ulikuwa katikati, na yule aliyekuwa katika sehemu moja angesikia mwalifu aliye karibu naye, lakini hangesikia mwalifu yule mwingine. Kwa hivyo mwalifu kwenye upande moja alikemea mwalifu mwingine upande mwingine, mtu aliyekuwa anasikia mhalifu wa pili, na akaona tena mhalifu huyu wa pili anaongea kana kwamba anaongea na Yesu katikati. Sasa huyu mhalifu wa pili angegeuza uso wake na angeongea. Kwa hivyo ingeonekana kana kwamba anaongea na Yesu, lakini hawangemsikia vizuri kwa sababu kulikuwa na kelele mingi, watu wakicheka cheka na kumdhihaki na hata kutema mate. Na tena kwa sababu walifu walikuwa wanakufa msalabani, hawangeongea vizuri ile ya kusikika vizuri. Katika hali hii, mhalifu ambaye alitubu alikuwa anakemea yule mwingine ambaye alikuwa anatukana Yesu. Lakini kwa mtu ambaye alikuwa katika upande mwingine wa yule alikuwa anatukana Yesu, angeweza kuona kana kwamba huyu alikuwa anakemea pia Yesu hata kama alitubu. Na lakini yule alikuwa katika upande wa yule mhalifu aliyetubu ama kando ya Yesu, angeza kusikia vizuri maneno ya mhalifu wote wawili na ya Yesu, na angerekodi vizuri. Bila shaka Mungu Mwenyezi angewezesha waandishi wajue nini hasa kilitendeka na wairekodi kwa usahihi hivi. Lakini kwa kuruhusu aina hii tofauti rekodiwe, watu ambao watasoma Biblia kwa msaada wa Roho Mtakatifu watahisi uhalisia wa tukio hili kana kwamba wanaitazama wao wenyewe. Vitabu 66 vyote vya Biblia vimeandikwa kwa mwongozo wa Mungu. Kwa hivyo hakuna makosa ama upungufu wowote. Kwa hivyo utakaposoma Biblia, hata kama kuna mambo ambayo hayaingiani na mawazo ya kibinadamu, natumai hautahukumu chochote kwa fikra zako za kimwili. Na kuhimiza umwombe Mungu akusaidie kuelewa maana ya kiroho ndani yake, na uweze kuelewa mapenzi ya Mungu vizuri ambayo iko katika kila fungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Watazamaji wapendwa, Yesu alisumbuka uchungu mkubwa msalabani kwa masaa mengi na mwisho akapumua mwisho. Yohana 19:31 nasema, kwa kuwa ilikuwa siku ya maandalio ya Pasaka, Wayahudi hawakutaka miili ibaki msalabani siku ya Sabato. Hasa kwa kuwa hiyo Sabato ingekuwa siku kuu. Wakamwomba Pilato aamuru miguu ya wale waliosulubiwa ivunjwe ili wafe haraka, miili iondolewe kwenye msalaba. Ilikuwa ni Ijumaa, na siku iliyofuata ilikuwa Jumamosi, siku ya Sabato kwa Wayahudi. Na kwa sababu hawangeweza kuninginiza mwili uliolaaniwa mtini siku ya Sabato, Wayahudi walimuuliza gavana Pilato waondoe miili msalabani. Ukavunja miguu ya wale ambao wako msalabani, hawatakuwa na uwezo wa kushikilia uzito wa mwili wao pasipo miguu. Kwa hivyo watasongwa pumzi, watakufa kwa haraka. Wahalifu wawili katika pande zote za Yesu waliondolewa msalabani baada ya miguu yao kuvunjwa, lakini haikuwa hivyo kwa Yesu. Maaskari waliona Yesu amepumua mwisho na hawakuvunja miguu yake. Zaburi 34:19-20 inasema, mwenye haki ana mateso mengi. Nani kumaanisha waovu huchukia wenye haki sana. Na hata kama wenye haki hawajatenda ubaya kwao, hawa waovu hujaribu kuua wenye haki, lakini Bwana humokoa nayo hayo mateso. Kwa hivyo kama Mungu hata tuokoa, tutajihisi wanyonge walioachwa. Lakini Mungu hutulinda na kutuokoa kila wakati. Huhifadhi mifupa yake yote, hata mmoja hautavunjika.
Utabiri huu wote katika Agano la Kale ulitimizwa. Yesu alisulubishwa kuondoa dhambi za binadamu, hata kama yeye mwenyewe hakukuwa mtenda dhambi. Yesu alikuwa mwenye haki pasipo lawama, bila mawaa yoyote. Na Mungu alimlinda Yesu hata mfupa wake mmoja haukuvunjwa, kama vile ilitabiriwa katika Agano la Kale. Na tena Hesabu 9:12 na Kutoka 12:46, Mungu aliagiza watu wa Israeli wale mwanakondoo pasipo kuvunja mifupa yao. Kwenye Biblia mwanakondoo inamaanisha Yesu. Kwa hivyo Mungu aliwaamrisha wasivunje mifupa ya mwanakondoo ambayo inasimamia ama kuashiria Yesu. Kama ilivyotabiriwa, mifupa Yesu haikuvunjwa. Lakini maaskari waliweza kuchoma mubavu wake kwa mkuki. Yohana 19:34 nasema, badala yake mmoja wa wale askari akamchoma mkuki ubavuni, na mara pakatoka damu na maji. Kichwa na uso wa Yesu ulifunikwa kwa damu kwa sababu ya taji ya miba. Na tena mwili wake wote ulikuwa na alama kutokana na kupigwa mijeledi. Mwili wake wote ulikuwa katika hali mbaya sana sana, na damu ikifunika kila mahali. Baada ya kuona huyu Yesu aliyekuwa katika hali mbaya hivi, hata baada ya kumuona kwamba tayari ameshakufa, bado alimchoma mkuki ubavuni. Kama vile wanyama wabaya hurarua miili ya wanyama waliokufa, uovu huu na ukatili huu ulitendeka. Kwa kuona tu hivi, tunaona kiasi gani binadamu ni muovu. Leo hii dhambi imeenea sana, na iko uovu zaidi ya wakati wa Yesu. Na hata tukawaonyesha watu thibitisho tosha ya kumwamini Mungu muumba, watu waovu bado watazidi kutomwamini Mungu. Watafuata tamaa ya dunia na watachafuka zaidi na dhambi. Watu ambao ni waovu zaidi wanachukia na kutesa watu ambao wanahubiri injili. Hata tukatenda miujiza katika jina la Yesu Kristo na kuonyesha miujiza na ishara maajabu, kuna watu wengi bado wanasimama kinyume na Mungu. Na bado Yesu alisulubishwa kwa ajili ya watu kama hawa. Natumai utashukuru zaidi moyoni mwako kwa ajili ya upendo wa Mungu ambaye alitoa mwana wake wa kipekee, na tena kwa upendo wa Bwana ambaye alitoa maisha yake yote kwa ajili ya wenye dhambi. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kuna tena maana za kiroho katika Yesu kuchomwa ubavuni kwa mkuki na kumwaga damu na maji yake. Kwanza ni thibitisho kwamba Yesu alikuja duniani kama binadamu. Yohana 1:14 inasema ya kwamba Yesu alikuja kama neno hapa duniani kwa mwili. Is the word who came to this earth in flesh. Kumaanisha Mungu ambaye ndio roho alishuka kama mwili wa binadamu. Yesu hakuzaliwa kwa muungano wa mbegu za uzazi wa mwanamume na mwanamke, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini bado alikuwa na mwili ule ule na akakuwa kama binadamu. Kwa sababu alikuja kama binadamu, aliweza kuhitimu kuwa mwokozi. Sharti la kwanza la kutimiza kuwa mwokozi wa binadamu ni ya kwamba sharti awe binadamu. Malaika na wanyama hawawezi kukomboa binadamu kutokana na dhambi. Ni binadamu tu anaweza kukomboa binadamu mwenzake kutokana na dhambi, ndio kwamba wapokee wokovu. Kwa hivyo Yesu alishuka duniani kwa mwili wa binadamu ambao uko na mifupa na nyama kama vile tu sisi binadamu. Alihisi uchungu alipopigwa, alichoka na akawa na kiu na njaa. Mathayo 4:2 nasema, baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana, hatimaye akaona njaa. Tena Yohana 4:6 pia unasema, huko ndiko kulikokuwa na kile kisima cha Yakobo, naye Yesu alikuwa amechoka kwa kuwa alikuwa ametoka safarini, akaketi karibu na hicho kisima. Ilikuwa yapata saa 6 mchana. Vile vile inatudhibitishia tena ya kwamba Yesu alikuwa na mwili wa ubinadamu, na inasema kwamba maji na damu ilitoka wakati alichomwa kwa mkuki. Ya pili, kutiririkwa kwa damu na maji ya Yesu inathibitisha kwamba binadamu ambaye ako na mwili anaweza kushiriki katika uungu asili.
Yani kumaanisha wewe na mimi tunaweza kushiriki katika uungu asili pia sisi. Mathayo 5:48 nasema, kwa hiyo iweni wakamilifu kama baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Petro wa kwanza sura ya kwanza 16 nasema, iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Haya ni maagizo. Mungu ameagiza tuwe wakamilifu kwa sababu yeye mkamilifu, tuwe watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Ukasema kwamba roho inataka lakini mwili ni dhaifu, itakuwa ni udhuru tu ambao hauna maana hata. Ilikuwa ni vile kwa watu ambao waliishi nyakati kabla Roho Mtakatifu kuwashukia. Mungu Baba yetu ni mtakatifu mkamilifu, kwa hivyo anataka sisi watoto wake tuwe wakamilifu watakatifu pia. Wafilipi 2:5 inasema, kuweni na nia ile ile. Nia gani hiyo? Alivyokuwa nayo Kristo Yesu. Mungu anatuambia tuwe na nia ya Yesu Kristo. Petro wa pili sura ya kwanza 4 inasema, kwa sababu hiyo ametukirimia ahadi zake kuu na za dhamani kupitia mambo haya, ili kupitia hayo mpate kuwa washiriki wa asili ya uungu na kuokoka kutoka upotovu ulioko duniani unaosababishwa na tamaa mbaya. Yafaa tushiriki katika uungu asili. Yesu alikuwa na mwili ule ule wa binadamu, lakini aliishi maisha matakatifu bila kutenda dhambi katika maisha yake yote. Kwa sababu alikuwa na maumbile kama sisi, alikuwa na hisia kama binadamu, lakini alishinda ushawishi wa ibilisi na akaishi katika kweli pekee. Alitii tu maneno ya Mungu kwa ndio na amina, na akaweza kutimiza majukumu yake kamilifu. Kwa hivyo hata sisi tunaweza kutimiza ama kushiriki katika uungu asili kama Yesu. Kama yeyote anamwamini Bwana, anaomba kwa bidii, anajaribu awezavyo, atapokea neema na nguvu za Mungu, na tena msaada wa Roho Mtakatifu utamwezesha kuondoa dhambi zote na uovu. Ya tatu, Yesu alimwaga damu yake na maji kuthibitisha ukweli ya kwamba tunapokea uzima wa milele na kufurahia uzima wa milele kupitia damu na maji ya Yesu. Damu ya Yesu ambayo hakuwa na dhambi asili ama dhambi ya kutenda, ilikuwa ni damu dhamana ambayo ilikuwa na mawa ama doa. Tunaweza kusamehewa dhambi zetu, tufurahie maisha milele kwa sababu Yesu alimwaga damu yake ya dhamana. Na tena maji kiroho inaashiria neno. Kwa kiwango ambacho utasikiliza neno la Mungu na uifuate katika matendo, utaweza kuondoa dhambi na kuwa mwenye haki. Kwa hivyo damu na maji ambayo Yesu alimwaga ni iko na nguvu ya kutubadilisha, kutuokoa kutokana na mauti. Kumwaga kwa damu na maji ya Yesu inashuhudia kwamba tena tumesamehewa, tumepokea uzima wa milele kwa kupokea nguvu za kuishi kwa neno la Mungu. Hebu nitamatishe ujumbe huu. Watazamaji wapendwa, Yesu alichukua njia ya mateso kwa furaha na shukran, akiwazia nafsi wengi ambao wangeokolewa kupitia mateso yake. Hakujaribu kuepuka mateso haya mpaka mwisho wa msalaba kusulubishwa. Aliomba tu mpaka jasho yake katoka kama matone ya damu kutimiza kusudi la Baba. Alitamani tu angalau nafsi moja zaidi ingeweza kuokolewa kutokana na hukumu ya jehanamu na kurejesha mfano uliopotezwa wa Mungu. Natumai nyinyi wote mtakumbuka mateso haya Yesu ambaye alichukua kwa ajili yetu, na kujitoa kwake na upendo wa kumwaga hata damu yake na maji. Yesu alichukua mateso yote, akamwaga maji na damu yake, si kwa sababu ya mtu yeyote, lakini kwa sababu ya dhambi zako na kukuokoa wewe. Yafaa wewe na mimi tufanye nini kwa vile tumepokea upendo huu mkubwa wa Yesu? Waefeso 5:1-2 inasema, kwa hiyo mfuateni Mungu kama watoto wampendao, mkiishi maisha ya upendo kama vile Kristo alivyotupenda sisi akajitoa kwa ajili yetu kwa kuwa sadaka yenye harufu nzuri na dhabihu kwa Mungu.
Natumai mtaweza kutambua upendo huu wa Bwana ndani ya mioyo yenu na muikumbuke na muondoe dhambi zote na uovu kwa haraka, murejeshe mfano tuliopoteza wa Mungu kabisa. Naomba katika jina la Bwana ya kwamba mtaingia katika ufalme wa mbinguni siku ya mwisho, muusifu upendo wa Bwana kikamilifu na mufurahie uzima wa milele. Hallelujah, the Almighty God of love, lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television. Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world. Give each of them the faith by which they can believe and drive out all the power of negative thoughts and doubts. Drive out all trials and sufferings, scorched by the fire of the Holy Spirit, and cleanse with the blood of our Lord from head to toe, the five viscera and the six entrails, each joint and all nerves, tissues, and cells. Manifest the most high power of creation. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away. All contagious diseases go away. All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened. Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect. May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect. May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed. Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away. May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts. Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again. May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump. May the dimmed eyesight be brightened. May those with troubled hearing hear well. May the blind receive sight. May the deaf come to hear. May the mute begin to speak. Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones. And make perfect and whole all burned parts of the body. Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison. May the dead and dead nerves and cells revive. May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away. May all their messengers be also driven out. May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits, be driven out. May all chains of injustice be loosened. Darkness go away. May the light come. Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you. Give them the strength to throw away their sins and become sanctified. As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer. Add faith, hope and love, and may their families also come to hear and believe in the good news. Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance. Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
Bless them, whether they come in or go out, and bless them to lend to many people, but borrow from no one. Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit. Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them. May there also be great revival at each church. Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life. Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing. Father God, I thank you. May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ. Amen.